Mwanzisho TV. Mtazamaji wa Pumzisho TV, mimi naitwa Faridi, ukipenda unaweza kuniita Lastborn. Na kama ndo una switch on TV yako, kipindi hewani ni Wenga, na hapa niko katika viunga vya Wenga. Nili naye pembeni hapa, majina yake kamili atatambulisha yeye mwenyewe. Karibu. Asante sana. Kwa majina kamili, mimi naitwa Majengo Mohamed. Naam. Kama mlivyomsikia bwana Majengo Mohamed, ndio niko naye leo katika jamvi hili la Wenga. Naam. Kama kawaida, mimi nakuwa gasi yote ni mjumbe wa Wenga. Napozunguka kwa mtahani, napolidokoa neno la Wenga, wagasida buri na kulifikisha katika jamvi hili la Wenga ili tuweze kulitohoa na wahenga wenyewe. Na leo hii niko na muhenga hapa bwana Mohamed Majengo. Bwana Mohamed Majengo, mada hasa kubwa ambayo nimekuja nayo mimi leo kutoka nayo mtahani ni hususa sisi vijana wa karne ya sasa hivi hii, kama tunavyofahamu kila zama na kitabu chake. Ndio. Neno kubwa ambalo mimi nimeliwakilisha hapa uwengani kama mjumbe ni swala zima la ngwabi. Ili jambo sisi mtahani limetusumbua sana vijana wa kidogo, tushikane mashati. Na nikasema hapana, nikiwa kama mjumbe wa Wenga basi lazima nilifikishe ili neno katika jamvi la Wenga ili wahenga waweze kutudadavulia kiundani ngwabi. Ngwabi ni nini hasa bwana Majengo? Kwanza inabidi tumshukuru Mwenyezi Mungu, au nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu za msingi. Kwa nini namtanguliza Mungu ili tumshukuru? Kwa sababu wewe swali uliouliza, naam, na kali nako ni vitu vile tofauti kabisa. Mpaka umekuja kuuliza kweli, kwa hakika limekusumbua kichwa. Lakini kuna kitu kimoja, muache kusema kwamba wazee wamepitwa na wakati. Naam. Hili ndio sio zuri kwa kweli. Na ndio maana vijana wengi sana wanaharibikiwa na kukosa mambo mengi ya wazee baada ya kuwaita madingi. Mzee hawezi kaitwa dingi. Dingi ni chombo ambacho huwa anakaa mvuvi huyu na kinafungwa kwenye boti nyuma wanapokwenda katika uvuvi wa samaki kama vile saladini, madaga ya wale. Sasa ile ndio linaitwa dingi. Kwa maana yake ni kwamba unapokuwa kule, basi ndio unaonekana huna maana. Hapana. Huyo anakaa kwenye dingi kwa sababu atakataka kulipwa, huwa analipwa hela nyingi kuliko hata kupata katika boti kubwa. Hii kwanza tunafuta kwamba wazee walitwa kuitwa madingi. Isitoshe, utakapomuita mzee dingi, mwenzio karine yako anaiona. Je, wewe karine yako umeiona? Sawa. Jibu hapo lishakuwa gumu. Sawa, Maana nimeshakuwa na karine hizo. Nikimaanisha kwamba sio kama nina miaka 200, hapana. Karine yangu nimeiona na wewe karine yako naiona. Sasa kama karine yako vipi naiona, maana yake tayari hapo nishasema karine mbili. Sawa. Karine ya kina ngwabi ambayo wewe unakutatiza mtaani kabisa, na karine hii ambayo tulokuwa nayo. Naam. Ngwabi, kwanza ngwabi sio jina la nguo. Ngwabi sio jina la nguo. Ngwabi, asili ya ngwabi au jina au neno ngwabi, kwanza ujue wazi ngwabi ni jina la mtu. Ngwabi ni jina la mtu. Hili ni jina la baba. Yeye mwenyewe alikuwa anaitwa Marian Ngwabi. Marian Ngwabi. Ile eni yake mbele haina kitu. Marian Ngwabi. Naam. Huyu Marian Ngwabi yeye ndiye aliyekuwa anavaa suti yenye mipasuo humu mbavuni. Huko nyuma litabakia pepe. Naam. Na humu kulikuwa na mapepe yake. Vifungo vyake viko kati ya. Sasa baada kuonekana yule bwana amevaa lile vazi, kwa kuwa kalivaa bwana Ngwabi, basi ile suti ndio ikapata balala kuitwa ngwabi, au ikapata neema ya kuitwa ngwabi. Na kutikama neno neema, hata meza nikawa neema, wewe unaweza kuwa neema ndugu mtangazaji. Naam. Unafahamu sana bwana. Lakini sasa kama leo kalina leo nitakuita neema, utataka kurusha ngumi, utataka kupigana, utataka kufanya vurugu zote. Lakini kama nitakuita katika lugha ya Kilatini,
utajisifu, ukajikuta uko vizuri, umepambwa, lakini sasa tukija katika tafsiri utakuja kukuta tayari linaita neno sio. Walatini wao wanatumia neno neema katika lugha ya kwao wanaita keita. Ukisikia keita maana yake neema, baraka, yani zile fadhili za Mwenyezi Mungu, njema njema, zile kipaji, kiwe cha uimbaji, kiwe cha uongozaji, kiwe cha uchezaji, na wewe keita. Ukisikia keita ujue neema ambayo Mungu kakuteremshia. Haimaanishi neema jina. Sina la vizuri hapo Sasa utakuja kuona kwamba hii ni kola. Wengine huita ukosi. Sasa hii ukosi, lugha ni pingamizi katika dunia, ndio utakuja kuona kwamba lugha inagawanyika. Ukosi, ukosi kupata, ukosi, ukosi kukosa, ukosi, ukosi hivyo. Lakini ukija tena katika mavazi utakuta ukosi ni huu. Kwa hiyo nategemea akasimamia wapi katika lugha yake. Pili, wengine huita kola. Kola ni hii ya shati. Lakini kola hiyo hiyo kuna aina fulani ya ungaunga ambao wenye ladha watu hutumbukiza kwenye glasi au kwenye vikombe, wakachukua na vipande vya barafu wakaweka, wakapata kiburudisho. Hiyo ni kola. Sasa utakuja kuona kwamba hata hii ngwabi imekuja kupata umaarufu mkubwa kupitia bwana Maria Ngwabi. Ndio lile vazi mpaka kesho kutwa naitwa ngwabi. Ukivaa basi tayari shakuwa ngwabi. Lakini sasa kuna koti ambayo lile mpasuo kwa kati hapa. Unapovaa lile koti, ukavaa na suruali yake iliyofanana, tunasema suti. Lile vazi ni suti kwa sababu ya suti, maana yake ni kwamba iliyofanana, sawa? Lakini je, vazi hili alikuwa anavaa sana nani? Kenneth Kaunda, kwa ndio vya suti Kaunda. Kaunda suti. Kaunda suti. Sio la vizuri hapo. Kwa hiyo kuna baadhi ya nguo nyingine zimekosa majina halisia, au yalikuwa na majina yake lakini yale majina yamekufa kupitia vitu fulani. Yaani kimekufa hiki, kikazaliwa hiki, kwa sababu hata katika dunia ndio Mungu alivyoumba. Lazima mimi nife ili mwingine azaliwe. Lazima huyu azaliwe, mimi mmoja inabidi afe. Ili huyu apone, huyu inabidi aumwe. Kwa hiyo hata hii Kaunda suti, suti Kaunda, sasa Kaunda ni mtu. Mbona vizuri, kwa kuwa alikuwa mtaalamu wa kuvaa hivyo vitu, basi Kaunda suti, suti Kaunda. Kwa hiyo tunapata ngwabi. Ngwabi ni mtu, Kaunda ni mtu. Okay, nadhani mtazamaji wangu wa Pumzisho TV kwenye jamvi la uwanga, nadhani tutakapata vitu vingi sana kujifunza siku ya leo. Kama ulivyosikia bwana Majengo Mwenga, mimi napenda kumuita mzee wa Mwenga, alivodadavua ngwabi, Kaunda, chula. Swali langu ni kwa moja tu, kwa kweli ni kwa mchoro, lakini kama kawaida ababishagi kipolo kapitana vyote kusana na mavazi. Kwa hiyo mwenyewe nimejifunza, ila mimi nimeenjoy sana katika swala zima la dindi. Sasa nipate kitu kikubwa sana, na imani nao utakuwa umepata kitu kupitia Mwenga. Kwa hiyo kama utakuwa na swali, unaweza tu ukauliza na wewe ujifunze kitu. Maana kama kawaida nyoo wengi wanasema kila zama na kitabu chake. Kwa hiyo zama za Mwenga sisi hatuja kuwepo, kitabu kile hatufahamu, sisi tuna kurasa mpya kabisa sasa hivi. Na kitabu chetu, kwa hiyo tunahitaji kuyafahamu mengi ya zamani. Kwa hiyo kama unahitaji na wewe, basi fanya hivyo, subscribe hapo, ruksa kuuliza maswali. Kwa hiyo hii niseme kwa leo, naomba tuishi hapa, usikose kuangalia vipindi vijavyo. Niko na mzee wa Mwenga Mohamed Majengo na bibi wenyewe mjumbe wa Mwenga Mwana Faridi Kunjei. Asante sana.